Siku ya 15 ya usikilizwaji wa kesi zinazomwandama rapper Diddy imehitimishwa kwa mara nyingine na taarifa nzito siku ya jana. Hii imefichuliwa kuwa alilipa dola $100,000 katika jaribio la kufuta video inamuonesha akimpiga kesi kwenye hoteli ya Intercontinental huko nchini Marekani. Kulingana na ushuhuda aliyekuwa msimamizi wa usalama wa hoteli hiyo aitwa Ed Gersha, baada ya tukio hilo alipokea simu kutoka kwa KK ambaye ni mkuu wa wafanyakazi wa Diddy. KK alimuuliza kama kuna namna yote angeweza kupata nakala ya video ya tukio hilo, na Gersha alimwambia kwamba ingemlazimu kuwasiliana na meneja wa hoteli au kupata hati rasmi ya mahakama. Hata hivyo, saa moja baadaye KK aliwasili na kumpatia Gersha simu ambapo Diddy alikuwa upande wa pili wa mazungumzo. Katika mazungumzo yao, Diddy alidai kuwa alikuwa amekunywa sana usiku na kusema unajua jinsi mambo yanavyokuwa na wanawake. Alisisitiza kuwa iwapo video hiyo itavuja inaweza kuharibu kabisa maisha yake ya kazi na umaarufu. Gersha alimuelezea bosi wake aitwa Bill Medrano na wakakubaliana kwamba jambo hilo lingeweza kushughulikiwa kwa dola $50,000. Gersha alikutana na Diddy ambapo alieleza wasiwasi wake kuwa suala hilo lingeweza kuwa hatari ikiwa kesi angeamua kufungua mashtaka. Hata hivyo, Diddy alimtoa hofu kwa kumwambia kuwa hata kesi angetaka video hiyo ifutwe na akampigia kesi ambaye alithibitisha hilo pia. Gersha anasema alilazimika kusaini mkataba wa kutokutoa siri yani NDA, kisha akapewa dola $100,000 sawa na milioni 269 ndani ya mfuko, na Diddy pia alimwambia kwamba sio na haraka kufanya manunuzi makubwa sio na lazima. Gersha alichukua dola $50,000, Medrano ni bosi wake alipokea dola $30,000 na mlinzi usiku alipata dola $20,000. Gersha anadai alitumia sehemu ya fedha hizo kununua gari jipya bila ya kuweka pesa hizo benki wala kuziwasilisha kwa mamlaka ya kodi. Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.